Urap. Oh, wanangu wa Kitonga, Kitonga tena hii hapo. Watu wanauliza, Kitonga kwani makabati utengeneze? Jibu, ninatengeneza. Si unanielewa? Yako wapi? Haya hapo. Mizigo hii hapa, mimi nyoka kama kawaida, niliwaambia. Uko kote wataniburuza. Kwenye bei watanikimbiza. Ile ukija kwenye ubora, Kitonga ni number 1. Angalia mzigo ulivyonyoka huu hapa. Kabati la milango mitatu. Hili hapa limepoa. Hili hapa milango mitatu mimi nawaambieni. Subiri niwafungulie ndani. Unajiuliza ndani likoje? Liko hivi. Umeona? Hizi ni partition. Unapanga nguo wewe na familia yako. Sawa. Unatundika nguo, tumeweka chuma. Unatundika makoti, kila kitu. Sawa? Umeona mzigo huu? Huko unapanga bado nguo. Umenunua maduvet, sio umenunua mazakazaka gani unapanga hapo. Sio unanielewa? Kio chako furu unajiangalia kwanza juu mpaka chini. Ni mrembo au umepoa? Tunaendelea. Lakini pia unajiuliza, hamna design nyingine? Jibu ni ipo. Njoo, walete. Mzigo huu hapa. Umenyoka. Hatuna kelele. Hii ni Kitonga, nakukumbusha. Hii ni Kitonga Furniture Solution. Zingatia kwenye solution. Maana yake sisi tunaleta suluhu au suluhisho kwenye furniture. Njoo. Mzigo huu hapa. Naam. Angalia huu mzigo jamani. Hivi unataka nini wewe?